Asifiwe, Bwana asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana. Usiache kushare na kukaribisha marafiki zako. Usiache kushare na kukaribisha marafiki zako. Karibu sana, tuendelee. Asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana, tuliwakumbuka, tuliwamisi mno. Tuliwamisi mno, mno, mno. Mtusamee, tulishikwa na mambo mengi. Lakini leo tunapenda kusema na ninyi tena. Namshukuru Mungu sana kwa asubuhi ya leo hapa kwetu. Mchana huko uliko inawezekana. Usiku huko uliko inawezekana. Mungu akubariki sana na asante kwa kujiunga nasi. Nimkaribishe mke wangu, msichana wangu, namwita my dream girl, mtumishi wa Mungu Pastor Nunu, nabii kwetu sisi, ni nabii kwetu, apate kuwasalimia na tuendelee. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu, hukumu ya Mungu,
juu ya Ukristo wa vuguvugu. Ukristo usio moto wala baridi. Usiache kushare na kukaribisha marafiki wote ulionao. Mungu akubariki sana. Tunakupenda kweli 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 kweli. Karibu mama. Amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Amen. Tunafurahi kuwa pamoja na nyinyi tena. Ndio. Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuwa pamoja na nyinyi. Ndio. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Donis. Praise God. Mume wangu nimpendaye, Mungu akubariki sana. Amina, amina. Nimefurahi kuamka nikiwa mzima asubuhi ya leo. Pembeni yangu. Pembeni yako. Shukrani. Kwa sababu ni neema kuamka ukawa na mumeo. Kabisa. Wako wengi waliamka, mume amefariki. Amekuwa mjane. Hawajaondoka. Au mume aliondoka, alimwacha. Lakini Mungu akikupa neema kila siku kaamka asubuhi unaona watoto wako, unamuona mume wako, unamshukuru Mungu. Sio lazima usubiri Mungu akufanyie mambo makubwa makubwa. Hata hilo ni kubwa. La kuamka na kuwaona wazazi wako, watoto wako, mume wako, mke wako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu binafsi kwa ajili ya hilo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yenu, tumewamisi. Tumewamisi sana. Mungu awabariki. Tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kututembelea tena leo. Kwa sababu kila inapoitwa leo, Bwana na kitu cha kutuambia. Kabisa. Bwana na kitu cha kututia moyo. Kabisa. Bwana na kitu cha kutuonya. Vitu viko vitu vingi ambavyo Bwana anatamani kutuambia. Na wakati mwingine tunajikuta hatuko kwenye ile level ambayo Mungu anakuwa rahisi kuongea. Bwana asifiwe sana. Amen. Yaani inakuwa kwamba sio kama Mungu hataki kuongea na sisi, lakini tulipo position tuliopo. Unajua Biblia inasema kwamba Adam na Eva kulikuwa kuna sehemu kila siku walikuwa wanakwenda kukutana na Mungu. Ndio. Kwa hiyo siku ile ambayo Mungu alikwenda pale akuwakuta, hawakuwa pale ambapo wanapaswa kuwa ili Mungu aweze kuongea nao. Kweli kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine tunajikuta tui pale ambapo Mungu anataka. Lakini tunamuamini kwamba Bwana leo atakwenda kusema na sisi na kututia moyo kuhusu maisha yetu. Pia na kutuonyesha madhara ya kuishi maisha una jina la kuwa Mkristo, lakini sio Mkristo. Come on. Madhara yake, kwa sababu kuna madhara kwenye kila kitu tunafanya, kina madhara. Either tunakubali au tunakataa. Ni kama mtu ambaye anakataa kuhusu gravity. Come on. Kwamba ukijirusha huanguki chini. Ukienda gorofani ukijirusha utakufa. Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya gravity. Ile ndio nini? Ndio reality. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza tukavignore ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia. Sio kwa sababu tunataka kuvignore, lakini shetani has a way ya kuviziba tusione danger yake. Come on. Kinaona Bwana anataka kutukumbusha tena leo. Amen. Amen. Mungu awabariki. I'm not feeling very well. Nasikia kama mafua hivi. Lakini naamini Bwana yuko pamoja nasi. Pole sana. Amen. Pole. Amen. Mungu akubariki na asante sana kwa kujiunga nasi. Tunapenda ujue unapojiunga, si tunaangalia hapa. Tunatiwa moyo sana. Tunasoma majina, tunamwangalia kila anayeandika comment zenu. Tunazipitia zote. Kwa hiyo tunafurahi sana unapojiunga na sisi. Na hasa wale ambao ni watu ambao wanatutia moyo. Mungu akubariki sana. Tunahitaji kutiwa moyo sisi nao ni wanadamu pia. Mungu akubariki sana sana. Usiache kushare na kukaribisha marafiki zako. Tunataka kusoma maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ufunuo sura ya 3, the book of Revelation chapter number 3, verse number 14. To version number 16, I believe. Actually, tutasoma mpaka mstari wa 22. 14 to 22. So, kitabu cha Ufunuo sura ya 3, mstari wa 14 mpaka 21. Naomba urekebishe hapo. Again, Revelation chapter 3, verse 14 to 22. Tutasoma, lakini hebu tumuombe Mungu, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Hallelujah. Mtakatifu Mungu mwema. Hallelujah. Baba yetu. Asante Mungu. Mtetezi wetu. Kiongozi wetu. Asante Baba. Wewe ni nguvu yetu. Hallelujah. Tunakushukuru sana. Nastahili kuabudiwa kwa wema wako.
Tunakushukuru sana kwa matendo yako. Asante kwa sababu hubadiliki. Wewe ni mwema kwetu. Wewe ni jana na leo na hata milele. Kwa jina la Yesu, karibu katikati yetu sasa Bwana. Sema nasi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tunajimimina mikononi mwako. Roho Mtakatifu tunajiachilia mikononi mwako. Roho Mtakatifu tunajiweka kwako leo. Karibu, karibu useme nasi. Gusa mioyo yetu, mtie moyo yule dada, yule mama. Muinue yule aliyeshuka kwa jina la Yesu. Sema nasi leo Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Tena ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni jana na leo na hata milele. Hubadiliki Jehova. Hupungui Mungu Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Baba. Tunakupenda Mtakatifu. Sema na mioyo yetu leo. Sema nasi Bwana kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tembelea mioyo yetu. Tembelea maindi zetu. Tembelea ufahamu wetu. Tembelea akili zetu. Tembelea mambo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunasimama ni kwa sababu yako. Leo tuna uhai ni kwa sababu yako. Leo tupo hapa ni kwa sababu yako Jehova. Asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Sema nasi Bwana katika jina la Yesu. Mapepo yanayojihudhurisha, mapepo yanayoharibu Facebook live, mapepo yanayosimamisha session yetu, mapepo yanayointerfere kipindi hiki. Tunatuma ujumbe kwenu kwa moto na damu. Tunatuma ujumbe kwenu kwa moto na damu kwa jina la Yesu. Simameni msikose. Sogee mahali hapa katika jina la Yesu. Tunaamuru kipindi hiki kiendelee bila interruption. In the name of Jesus. Sema nasi Baba kwa jina la Yesu. Mapepo ya uchawi, mapepo ya kuzimu, mapepo ya anga, mapepo yote yanayoshughulikia anga kwa jina la Yesu. Tunawasimamisha kazi zenu kwa jina la Yesu na moto. Tunasimamisha kazi zenu. We put you to silence in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mtakatifu. Sema nasi leo Bwana. Hakuna kama wewe. Asante Yesu. Hakuna mwamba kama wewe. Asante Mtakatifu. Hakuna anayetupenda kama wewe. Haleluya kwa jina la Yesu. Hakuna anayetupigania kama wewe. Kwa jina la Yesu. Hakuna aliyemshinda kwa jina la Yesu. Asante kwa jina la Yesu. Asante katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Mungu wetu mwema. Hallelujah. Tunakupenda Yesu. Hallelujah. Glory to your name. Hallelujah. Glory to your name. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. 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 Glory to your name. Dio Bwana. Oh God, thank you Dio Jesus. Mokozi. Hallelujah. Dio Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Dio Simba wa Yuda. Kwa jina la Yesu. Dio Bwana wa vita. Kwa jina la Yesu. Dio Bwana wa vita. Kwa jina la Yesu. Vita ni vikali. Kwa jina la Yesu. Lakini umeushinda ulimwengu. Kwa jina la Yesu. Umeshindia watu wako. Kwa jina la Yesu. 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 Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Sema nasi Mtakatifu. Penda kimbilio. Hallelujah. Tunakupenda Mokozi. Glory to your name. Hallelujah. Thank you Jesus. Glory to your name. We bless you now. Hallelujah. We bless your holy name. Hallelujah. In Jesus name. Glory to your name Jesus. And everybody say amen. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Na asanteni sana kwa kujiunga nasi leo. Tunamtukuza Mungu. Tayari tunasikia uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Na tunapenda kufuata vile Roho Mtakatifu anaingilia kati vipindi hivi. Kama uko pamoja na sisi, unasikia tofauti, unasikia uwepo wa Mungu. Hebu tuchukue dakika zingine chache, dakika moja mbili. Tuseme kidogo na Mungu tena. Tuombe tena kidogo. Kuna mwingine unatuangalia leo, huwa upati muda wa kuomba. Umepigwa na mengi, inawezekana matatizo mengi, inawezekana wewe sio tu mtu wa kuomba. Lakini chochote kile kinakufanya usiwe mtu wa kuomba, inawezekana huu muda ukaweza kuomba. Inawezekana leo hujaomba. Omba na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Mtakatifu, tunajisogeza kwako, tunakisogelea kiti chako cha rehema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu kwetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni uzima wetu, wewe ni mtetezi wetu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni maisha yetu, wewe ni future yetu. Wewe Baba ndio unayetoa uhai kwa watoto wetu, wewe ni mlinzi wa maisha yetu, mlinzi wa ndoa zetu, mlinzi wa watoto wetu, mlinzi wa afya zetu, mlinzi wa pesa zetu, mlinzi wa kazi zetu. Kwa jina la Yesu.
Umetufikisha hapa kwa mkono wako Bwana. Tunakutukuza Jehova. Tunakupenda Mungu mtakatifu. Tunakuabudu kwa jina la Yesu. Tukuka Jehova. Tukuka Mungu mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sante Yesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Tusaidia Yesu kwa jina la Yesu. Mikononi mwako tunaweka roho zetu. Yes Lord, in the name of Jesus. Mikononi mwako tunaweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikononi mwako tunaweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inaboshanda. Asante mtakatifu. Inemoskorianda. Asante Mungu wetu mwema. Asante Jehovah. We love you. We love you. Hallelujah. We love you. Sema na mioyo yetu leo sasa Bwana. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Sema na mioyo yetu Bwana kwa jina la Yesu. Gusa mioyo yetu kwa jina la Yesu. Zungumza na wale ambao waliacha wokovu. Zungumza na wale ambao walichoka kukufuata. Zungumza na wale ambao wanatamani kukujua kukusogelea. Leo Jehova sema nasi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda mtakatifu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kukaribisha marafiki ulionao. Hallelujah. Na endelea kushare kwenye Facebook yako kama ndio umejiunga sasa hivi. Hallelujah. Tutasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 22. Tutasoma the book of Revelation chapter number 3 verse number 14 to 22. Mama atatusaidia kusoma kutoka katika Kiswahili. Halafu tutasema yale ambayo Bwana ametupa kusema na ninyi mioni mwetu leo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Amen. Kabla sijasoma nitaongea kidogo. Pole sana. Tunaishi katika siku za mwisho. Ndio. Na tunaishi nyakati ambazo wahubiri wako wengi. Ndio. Na maneno ya Mungu yanawasomwa kila siku. Kabisa. Lakini wakati mwingine maneno ya Mungu yanapokuwa yanasomwa watu hawapati majibu. Ndio. Kwa sababu kusoma neno kumekuwa ni desturi ya watumishi. Kusoma neno kumekuwa desturi yetu. Kila unapokaribishwa kwenye madhabahu ya mtu au sisi tunapokwenda kanisani tunategemea mhubiri atafungua Biblia na atasoma. Lakini Biblia ikisomwa bila Roho Mtakatifu ni kama gazeti. Biblia ikisomwa bila hofu ya Mungu ni gazeti. Ndio. Biblia ikisomwa kwa mazoea. Jesus. Ni kama habari zingine tu. Ni kama habari ya sungura akaenda akakutana na simba. Ndio. Na unatoka pale huko vile vile. Ndio. Na kwa sababu tunaishi siku za mwisho. Come on. Neno hili hili limetumika kutudeceive. Neno hili hili limetumika kutudanganya. Mpaka pale ambapo tutakuwa na Roho Mtakatifu wa kweli. Mpaka pale ambapo tutakuwa genuine mbele za Mungu. Ndipo when we read ili neno litakuwa uzima ndani yetu. Jesus. Litakuwa afya ndani yetu. Jesus. Kwa nini nasema haya maneno? Hata sasa hivi pasta tunawahudumia watu wa Mungu lakini tunakimbilia kusoma Biblia. Lakini for real hatujui Roho Mtakatifu anataka kufanya nini sasa hivi? Ndio. Kwa sababu wakati tunaomba nilimsikia mtu karaboshanda in the spirit ambaye anatuangalia. Anasema nimechoka. Jesus. Ili neno nalisikia kila siku. Nimechoka. Saidia Yesu. Mwingine anasema mizigo imekuwa mingi. Mungu wetu. Mwingine anasema safari imekuwa ni nzito. Ndio. Na kama sitapata neno la uzima la kweli na wokovu naacha. Jesus. Kwa hiyo sio swala la sisi kuja hapa na kusema fungua kitabu cha Mathayo. Jesus. Kwa sababu jana ilikuwa Jumapili ulisikia kitabu cha Mathayo. Jesus. Juzi ilikuwa Jumamosi ulikwenda kwenye mkesha. Jesus. Ni swala ambalo
Roho Mtakatifu anayeambia nini leo makanisa? Hallelujah. Roho Mtakatifu anaongea nini na wewe? Hallelujah. Glory to Jesus. Yuzi tulikuwa tunaomba. Alafu tulipokuwa tunaomba, mdomo wangu ukasema neno hili. Mungu kwa sababu sisi ni wachungaji. Ndio. Nifundisha kuliongoza kanisa lako vile wewe utakavyo. Come on. Come on. Yes. Nasema maneno mazito sana. Ndiyo. Watumishi. Baba, nifundishe jinsi ya kulibeba kanisa lako. Aha. Jinsi ya kuongoza watu wako. Ndiyo. Vile wewe utakavyo. Ndiyo. Vile wewe ambalo umedesign kanisa langu. Ndiyo. Sio kanisa la mtu mwingine. Come on. Kwa sababu ninaweza nikafuata utaratibu wa Morris Serulo. Come on. Lakini watu wa Morris Serulo sio kundi langu mimi. Jesus. Ninaweza nikafuata utaratibu wa pastor so and so kwa sababu amefanikiwa. Jesus. Lakini watu ambao mimi nawaongoza sio wale naowaongoza wale. Ndio. Kundi langu mimi sio kundi lake. Ndio. Kuna watu wengine kanisa lake zima watu wako so educated. Kwa hiyo hata level za understanding zao watu siko juu sana. Come on. Nikitukua strategies za yule mtu nikapeleka kwenye kanisa langu naoongoza kijijini. Wale watu wote wataondoka. Ni kweli kabisa. Kwa sababu they don't have the understanding kama wale wengine. Kabisa. Kwa hiyo Mungu anapokuja kuongea na sisi, thank you Jesus, anakuja kwenye level uliopo. Come on. Nasema tena. Mungu anapokuja kuongea na sisi, anakuja anashuka kwenye level uliopo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuumba. Mimi ninapoongea na mtoto wangu wa miaka 8. Ndio. Siongei sawa sawa na mtoto wangu wa miaka 18. Come on. Kwa sababu the way ninavyo engage nao na engage nao tofauti. Kabisa. Kwa hiyo I pray kwamba leo tunapokuwa tunaongea na watu wa Mungu, Bwana aweze kuja kwenye level uliopo. Aweze kuongea na wewe. Kwa sababu nyumbani mwa Mungu kuna aina ya watu tofauti tofauti. Wengine wale mavu. Mm. Wengine wana mioyo mepesi. Ndio. Wengine wana mioyo migumu. Come on. Kwa hiyo Mungu atusaidie leo tunapokwenda kuongea na nyinyi. Atusaidie kututumia sio kama vile utaratibu tunaofanya kwamba tunakuja Jumatatu. Ndio. Tunakuja Thursday. Come on. Msipotuona, mbona leo wajaja? Ndio. Ni swala kwamba do you receive vile Mungu anataka? Na sisi je, tunatoa kile ambacho Mungu ana expect us to give to you? Kwa nini? Kwa sababu tunaishi siku za mwisho. Basi ngoja tusome neno sasa. Amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 tunaanzia mstari wa 14 mpaka wa 22. Lakini tutarudi tena huku juu kwenye mstari wa 7 tusome tena. Revelation chapter 3 verse 14 to 22. But we're going to come back to verse number 7 and read all the way down. Mama atatusomea kwa Kiswahili kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Kama umejiunga nasi sasa hivi hujashare kwenye Facebook, tunakukaribisha ushare na pia utusaidie kuwakaribisha marafiki zako. Mungu akubariki sana. Glory to Jesus. Okay, unaweza kusoma Kiingereza. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 kwa Kiingereza. Hallelujah. Inasema maneno yafuatayo. And to the angels of the church of the Laodiceans, these things says the Amen, the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. Verse 15. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. So then, because you are lukewarm
and neither cold nor hot. I will vomit you out of my mouth. Because you say, I'm rich, have become wealthy, and have need of nothing, and do not know that you are a wretched, miserable, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, that you may be rich, and wet garments, that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve, that you may see. Verse 19. 19. As many as I love, I rebuke and chasten. Therefore, be zealous and repent. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come into him and dine with him, and he with me. To him who overcomes, I will grant to sit with me on my throne, as I also overcame and sat down with my Father on his throne. Verse number 22. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Mungu alibariki neno lake. Amen. Roho anazungumza hapa na ili kanisa Laodicea, nafikiri kwa Kiswahili. Anasema I know your works. But you are neither cold nor hot. Roho anazungumza. Amelichunguza ili kanisa. Akaona ya kwamba ule moto waliokuwa nao. Ule uhai waliokuwa nao. Umeshuka chini. Wamekuwa lukewarm. Wamekuwa vuguvugu. Sio moto, sio baridi. Anasema kitu kinachoogopesha sana. Anasema, nitakutapika. Hukumu ya Mungu kwa walio vuguvugu. Hukumu ya Mungu kwa Ukristo usio kwa moto wala baridi ni kutapikwa. Bwana anaposema atakutapika, kabla haja tutapika, anaanza kwanza kutuonya. Anaanza kwanza kutuambia hali yetu. Akitaka tubadilike. Lakini kama tutaendelea, hukumu itakuwa kutapikwa. Kwa lugha nyingine, ni Bwana kukuondoa kwenye mdomo wake. Bwana kukuondoa kwenye mambo yake. Bwana kukuondoa kwenye ufahamu wake. Bwana kukuondoa alipokuweka. Ni kitu cha kuogopesha, watu wa Mungu. Kanisa leo tumelala. Kanisa leo asilimia kubwa ya Ukristo wetu, asilimia kubwa ya sisi wa Kristo tumekuwa vuguvugu. Hatuko moto, hatuko baridi. Tuko katikati. Tunakubaliana hiki, tunakataa hiki. Tena tabia za watu vuguvugu tutaendelea kuzieleza baadaye. Utazikuta ziko wazi. Lakini Bwana anatuonya kupitia Roho Mtakatifu kwamba kanisa leo tumepoa, tumekuwa vuguvugu. Na vuguvugu hiyo inampa joto zuri shetani kuendelea kukaa. Kumbuka vuguvugu manake ni joto fulani lilokaa katikati. Linamsaidia shetani kukaa vizuri kabisa. Ndio. Na hili lazima tulifanyie kazi, watu wa Mungu. Lazima tuamke.
Hali hiyo hiyo sio tu kwa miko kanisani, iko mpaka kwenye nyumba zetu. Nyumba zetu, ndoa zetu. Tuna ubaridi wa kimungu. Hatuna moto, ni ndoa lakini haina moto wa Mungu. Tunaishi tu. Tunaishi tu. Watoto wetu ni baridi. Tunaishi tu. Mungu hajapewa nafasi nzuri kwenye maisha yetu majumbani kwetu. Kwa hiyo kama tukianzia nyumbani kuna vuguvugu, lazima tulipeleke vuguvugu hilo kanisani. Kwa lazima kuwe na uamsho jamani. Tunaishi siku za mwisho, lazima kuwe na uamsho. Tamkaribisha mama apate kusema maneno anayosikia moyoni mwake. Lakini lazima tuanze kuchukua hatua za kupata moto tena. Na moto haupatikani mahali pengine isipokuwa kwenye kumsogelea Mungu. Maana Mungu ndiye anayetoa moto. Karibu mama. Thank you Jesus. My God. Mimi nataka kuongezea ni kwamba kuna magrupu ya watu wawili hapo. Ndio. Group la kwanza walipookoka au tulipookoka tulikuwa na moto. Ndio. Lakini tulipoendelea kutembea na Bwana tukagonga visiki mbalimbali. Ndio. Kwa hiyo tukaanza kupata uvuguvugu. Ndio. Wakati mwingine wa uchovu, wakati mwingine vitu ulivyo experience au vitu vilivyo kugonga maishani. Kwa hiyo tukajikuta tunafikia kipindi unaona nilikuwa moto, nilikuwa naomba, alikuwa fani. Sasa hata nisipoomba ni vile vile tu. Kabisa. Na ukumbuke kitu kimoja. Unaokoka roho lakini vita viko kwenye mind. Come on. Come on. Siku ya kwanza unampa Yesu maisha yako. Ndio. Roho yako inaokolewa. Kazi ulio nayo ni kufanya maindi yako itembee katika neno la Mungu. Kazi ulio nayo ni kufanya ufahamu wako utembee katika Mungu. Na nitawapa maandiko. Lakini group la pili la Wakristo lina bahati mbaya. Lenyewe halikuijua kweli. Jesus. Naongea vitu vizito sana. Yaani naongea vitu vizito ambavyo mtu kama hautaelewa hicho ninachoongea. Ni vigumu kuingia mbinguni. Jesus. Tunasema tutaona paradiso siku moja, lakini paradiso itakuwa ni historia. Grupu la pili limeokoka lakini hawakuwahi kujua the truth Jesus. Of Christ. And it's very easy to be a Christian and not to know Christ. My goodness. Kwa hiyo grupu la pili lililookoka ni ile grupu ambalo halikujua power ya utakatifu. Ndio. Halikujua umuhimu wa utakatifu ambao anasema pasipo huo ni vigumu kumuona Mungu. Kabisa. Kwa hiyo tumeokoka lakini cha kwanza tunachosukuma mbele ni neema. Jesus. Sio utakatifu. Jesus. Ni neema. Na wale ambao tuliokoka mbeleni tukajua utakatifu. Tukatembea na Mungu kwa kuikataa dhambi. Tuliposikia kuna grace. Kumbe tunaweza tukaishi ndani ya wokovu kuto tunatenda dhambi. Tukaingia kwenye grace. Ha! Tusaidia Yesu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba lile andiko linalosema kwamba when you hide iniquity in you, I will not hear your prayers. My goodness. Hatulijui. Jesus. Kwa sababu katika kila kitu tunaweka grace. Jesus. Kwa hiyo ninakuwa Mkristo naishi dhambini huku nategemea grace. Bila kujua kwamba hata maombi ninayoomba Mungu hayasikii kwa sababu Mungu hasikii wenye dhambi. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Kwa hiyo tunatembea tukiwa tunajidanganya nafsi zetu. Jesus. Tunatembea huku tunafikiri tuna Mungu kumbe hatuna Mungu. Mungu wetu tusaidie. Kwa hiyo kila mtu siku hizi ameokoka lakini hauoni matunda ya roho. Mungu tusaidie. Everybody saved. Kila mtu ni Mkristo. Lakini Biblia inasema kwamba mtawajua kwa matunda yao. Jesus. Matunda sasa kuyaona ndio kazi. Jesus.
Baada tutakuta muembe lakini chini unaona mabuyu. Jesus. Utakuta mchungwa lakini chini unaona tunda lingine. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajui maana ya wokovu. Watu hawajui maana ya utakaso. Jesus. Watu hawajui maana ya usafi. Jesus. Watu hawajui maana ya ukamilifu. Jesus. Watu hawajui. Tumefikia watu wa Mungu leo. Mimi nakumbuka wakati naukulia wokovu. Biblia wakati huo ilikuwa inasema usifungiwe nira na mtu asiamini. Lakini leo tuna watakatifu ambao watoto wao wanaweza kuolewa na watu wasiokoka. Jesus. Na akamtetea mtoto wake. Come on. Brasula maka. Akaweza kukaa. Jesus. Akatafuta andiko la kumfunika dhambi ya mtoto wake. Come on. Come on. Na wote tumeokoka. Jesus. Yaani tunashindwa kukaa upande wa Mungu. Jesus. Mtoto wako mwenye akimwendea Mungu kinyume, unajikuta unachukua side ya mtoto wako. Jesus. Alafu tunasema tumeokoka. Biblia inasema atakaye kunifuata na ubebe msalaba wake. Hallelujah. Msalaba gani wewe ambao umeubeba? Come on. Ambao unaweza kusimama mbele za Mungu akasema huu msalaba niliubeba. Come on. Kila siku watu wa Mungu wanawauliza, ukisema ya kwamba nimeokoka, ni kitu gani umekiacha kwa ajili ya Kristo? Jesus. Ni kitu gani umekiacha kwa ajili ya msalaba? Jesus. Ni kitu gani umebadilishana na Mungu wewe? Jesus. Come on. We read the word every day. Dio. Kuna waubiri bali bali, lakini hata waubiri wakiubiri hatupati conviction. Kwa sababu waubiri na wenyewe wanaubiri not to the order of the action of the Holy Spirit. Come on. Kila mhubiri ana mavitu vitu yake moyoni. Jesus. Ana motives zake ndani yake. Jesus. Mwingine anataka kuwa tajiri, mwingine alikosa kazi akaamua kuingia kwenye kuhubiri. Jesus. Kila mtu ana motives zake. Rasula maka. Na Biblia inasema come kila on. Motive ha. Itapimwa. Na kila wazo litahukumiwa. Jesus. Hatuelezwi kwamba vitu tunavyoviwaza kila siku tutahukumiwa mbele za Mungu. Come on. Biblia inasema kwamba Mungu atatoa kila neno na kila wazo. Come on. Hivi tunaelewa watu wa Mungu, Mungu anapokuwa anaongea. Jesus. Unajua ngoja niwafundisheni kitu. Come on. Mungu ndio ameumba communication. Ndio. Mungu ndio ameumba communication. Kila neno unaliona leo unaweza kulisoma. Mungu ndio alilitengeneza. Kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anapotumia maneno yake kutufundisha. Hakuna kitu kingine anachosema. Ndio. Kuna watu wengine akisoma neno lazima kila neno apate revelation. Yeah. Neno lingine ukilisoma tu, vile anavyosema usizini ana maana usizini. Come on. Vile anavyosema kwamba huwezi kulala na mume wa mwenzio ana maana kwamba huwezi kulala na mume mwenzio. Ndio. Come on. Mungu anakuambia kwamba huyo mwanaume unaishi naye. Come on. Sio wa kwako. Anakuja mhubiri mwingine. Bwana ameshakwambia unaenda kwa mshauri ambaye ni mhubiri. Mm. Unamuuliza sasa yaani sijui nitafanyaje manake huyu mwanaume naeishi naye nimeshazaa naye afu mhubiri hana hofu ya Mungu yo anakuambia Mungu anaelewa. Mm. Come on. Yaani Mungu anaelewa kabisa kama sasa umeshaishi naye utafanyaje? Jesus. Huyo ndo Mungu anayeongea hivyo. Ndio Mungu yo. Ha. Come on. Ambaye anaweka neno lake pembeni anakusupport kwa sababu wewe ni jeni. Anasema wewe kwa sababu ni jeni unaweza ukaishi tuna juma. Tusaidie Yesu kwa jina la Yesu. Come on. Biblia inasema kila kazi itapimwa jamani. Ndio. Tusifanye masiara. Ndio. Tunaenda kwa wahubiri wengi, tunasikia mahubiri mengi, tunaenda sehemu mbalimbali lakini come on. The righteous and the holiness. Jesus. Lazima vidwell in our lives. Jesus. Tusaidie mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba watakuja wengi waseme Bwana Bwana. Ndio. Lakini anasema sikuwajua. Come on. Kwa sababu Yesu akukuokoa wewe kuingia mbinguni. Jesus. Yesu alikuokoa wewe uishi maisha victory on earth. Come on. I'll say it again. Mungu alipomtuma Yesu kukuokoa wewe, hakukuokoa ili wewe uende mbinguni. Come on. Jesus. Mungu atusaidie sana. Ukienda ukasoma the book of Romans 6:14. Ndio. Anasema for sin shall not have dominion over you. Ha. It is vital to understand. Jesus didn't die to take you to heaven. Ah. But to indwell and empower you here on earth. Come on. Kwa hiyo kama unaishi maisha hapa duniani uko defeated. Ndio. Sorry. Okay. Kama unaishi duniani hapa uko defeated. Ah. Huwezi kuishi maisha matakatifu. Kwa nini Yesu alikufa sasa? Come on now. Na kwa nini umeokoka? Come on.
Kwani usishi like everybody? Come Why on. Are you lying to yourself? Come on. Why don't you go enjoy dunia? Ili kija moto unajirusha motoni. Kwa jina Sasa moto unako, yani unakaa duniani. Come on. Huko huku na huko huku. Jesus. Sasa una enjoy nini? Come on. Hakuna unacho enjoy. Ndiyo. Kwa sababu Yesu rapture ikija unaenda hell tena. Jesus. That's why it's good to fanya kila kitu ukishamaliza sasa. Ndio unakuja kwa Yesu. Ha. Don't let anything deceive you. Jesus. Don't let even your feelings deceive you. Come on. Even motives zitakuwa judge mbele za Mungu. Come on. Hatujafundishwa kuishi maisha matakatifu daily. Maisha matakatifu daily hayaji kwa sababu unatubu kila dakika na kila second. Ha. Maisha matakatifu daily, the Bible talks about your mind has to be clean. Ha. Come on. Dhambi hayazi tu umesimama unaenda kutenda dhambi. Dhambi inaanzia kwenye thoughts. Ndio. This is a battleground. Ndio. Kwa hiyo Mkristo yote ambaye hawezi kudefeat dhambi kwenye mind yake. Come on. Hawezi kudefeat dhambi at all. Ndio. Kwa sababu you go to church, a preacher will stand there. Utamtamani preacher. Mm. Because of your mind. Jesus. Somebody will dance at church. Utatamani kulala naye because of your mind. Come on. And na, kwa nini naongea hivi vitu? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo fornication is not even sin no more. Come on now. Come on. Fornication is not sin no more. Tusaidie Yesu. Come on. Biblia inasema kwamba dhambi zote unazitenda unazitenda nje ya mwili wako, lakini when you fornicate, you do to your body, and the Bible says that your body ni temple ya Roho Mtakatifu. Jesus. So when we live on earth, and then fornication is a light thing. Uwa napenda nikienda sehemu ni wawatch watu. Come on. Squeeze watu waheshimu hata ndoa za watu. Come on. Wewe nenda sehemu hata kwenye harusi sehemu yote, ukae uangalie husband na wife wanaingia ndani ya jengo. Alafu uangalie movement za watu. Ndio. Na wengine wameolewa wanasahau kama wameolewa. Come on. Na wengine wameoa wanasahau wameoa. Jesus. Why? Kwa sababu covenant is nothing nowadays. Come on now. Come on. Mwanaume anaingia kwenye sherehe ameoa. Akiingia tu kwenye sherehe anasahau kama ameoa. Akili yake inakuwa iko juu juu. Kwa nini? Kwa sababu the way we look at fornication. Jesus. Hatujui madhara ya fornication. Ha. Madhara ya fornication tunaogopa kwa sababu ya ukimwi. Jesus. Mtu akipata ukimwi anaona aibu. Usione aibu ya ukimwi, ona aibu ya kile kitendo ulichokifanya. Jesus. Sio kama tunaelewana. Ndio. Vitu vingine ni result tu. Ndio. Wewe umezaa mtoto nje unaogopa kusema kama umezaa mtoto nje. Ndio. Unatakiwa kuogopa kile kitendo. Ndio. Kabla hujamzaa yule mtoto. Kwa jina la Yesu. Huyo mtoto ni result za kitu ambacho umekifanya. Ndio. Tusaidie Yesu. Na ni vitu ambavyo yani Bwana atusaidie. Tunapokuwa tunatembea na Mungu, tusijifananishe sisi na watu wa duniani. Ndio. Ndio. Eti Bwana so and so anafanya. Ndiyo. But you are saved. Come on. So and so anafanya, but you are full of the Holy Ghost. Come on. So and so anafanya, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Come on. Huwezi kuishi kama wengine. Ndio. Huwezi kusikiliza muziki ya dunia kama wengine. Jesus. Huwezi kushake your booty kama wengine. Jesus. Yaani kuna vitu huwezi kufanya kwa sababu gani? Ha. Biblia inasema ya kwamba nitavuliwa mavazi machafu. Ndio. Nivalishe mavazi meupe. Ndio. Mavazi uliovaa hayafanani na vitu tunavyofanya. Come on. Jesus. Ndio maana katika professions flani kuna kuna mavazi. Ndio. Mimi nikienda hospitali naonaga wamevaa mavazi meupe. Kabisa. Wale madaktari. Ndio. Kwa hiyo nikiwa kwenye chumba cha daktari namsubiri daktari akaingia mtavaa mavazi ya kawaida, itabidi ajiintroduce kwanza. Kabisa. Kwani kwa sababu vazi alilovaa linanionyesha kama ni daktari au sio daktari? Anakuchanganya. Hata majaji Pastor Donis. Come on. Judge ni judge, lakini akifika sehemu sasa anatakiwa kufanya kazi yake, anavaa joho la ujaji. Come on, come on, come on. Biblia inasema kwamba Yesu atakaporudi. Hallelujah. Anasema mavazi yetu yanatakiwa yasiwe na wrinkles. Hallelujah. Hivi tunawaza nini tunapoambiwa kwamba Yesu atarudi? Jesus. Atarudi kumchukua nani? Hivi jamani, hivi unajua lazima tutulie haya mambo tujiulize. Ndio. Siku ya rapture inakuja. Nani anachukuliwa? Nani hatachukuliwa? Jesus. Tusikae pale tunasema watu tutachukuliwa. Jesus. Qualifications za watu ambao watakuwa raptured tunaziona kwenye neno la Mungu. Jesus. Tuache kujidanganya kwamba everybody saved. Tusaidie. Not everybody saved. Biblia inasema kwamba njia iendayo uzimani ni njia nyembamba. Hallelujah. Anasema and few
will be able to enter. Come on, Jesus. Hakusema kwamba wale wenye gift ndo wata enter. Jesus. Kwanza wenye gift wengi wataachwa. Kwa sababu most of the time, we depend on our abilities. Ndio. We depend on our gifts. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Biblia inasema, if I hide iniquity. Come on. Ngoja nilisome ilo andiko. Ngoja nilisome ilo andiko. If I regard iniquity in my heart. Uh-huh. Unasikia? Mungu akusema, you regard iniquity in your body. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndiko vitu vinakotoka umu ndani. Ndio. Ndani ya moyo, Biblia inasema ndiko chemchemi na uzima zinakotoka. Ndio. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Jesus. Anasema kwamba, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear my prayers. Jesus. Come on. Yawa mesikia niko? Sasa, how many of us Christian, come on, how many of us that we say that we are saved, ndiyo, and we have iniquity in our hearts? Hmm. Do we know the meaning of iniquity? Tusaidia, yes. Iniquity is sin ambao unaijua kama ni dhambi lakini unaendelea kuitenda. Come on. Mepata hiyo sasa. Iniquity Gina, is yes. Something you know that this is wrong before God and you continue to do and you enjoy to do and you say today wash me and cleanse me and tomorrow you know you continue anyway. Biblia inasema maombi yako hata yasikia. Jesus. Sasa haya mafundisho ndio watu fundishwi. Kabisa. Kabisa. Ndio mafundisho hayo ambao kizazi cha leo hakijui. Jesus. Full of rebellion. Come on. Lakini wanataka ukienda mbele za Mungu, Mungu ajibu instantly. Ndio. Why? Kwa sababu ni kizazi cha microwave. Ndio. They don't want to stay sit in the kitchen and cook. Come on. Lakini wanataka chakula kipikwe, waweke tu kwenye microwave wale. Come on. At the end of it, lazima our life will be shortened. Jesus. Kwa sababu the food that we tunakula havina afya ndani yake. Tusaidie Yesu. Come on. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni generation ambao we don't follow the principle of God but we want miracles. Ndio. Na lazima tufe. Tusaidie. Kwa sababu there's a time that God wants you to grow and follow the principles. Do you know generation that want miracles is unbelievers generation? Jesus. We don't follow the instruction of God. Lakini tukipata matatizo tunataka Mungu ashuke hapo hapo atuponye hapo hapo atufungue hapo hapo. Tusaidie Yesu. Why? Because we are the generation. Yaani ni generation ambayo inajijua yenyewe. Jina la Yesu. Iko full of themselves. Jina. Na ndio maana even now generation haiwezi kuwatunza baba zao na mama zao. Ah. Inawachukua baba zao na mama zao na uwekea house girl huko. Jesus. Wawatunzeni. Lakini the generation, a godly generation. Come on. Will sit down and think and meditate. Come on. Hivi vitu ninavyovifanya. Jesus. Hivi mimi nitamwona Mungu kweli? Jesus. Sante Yesu. Tunaishi maisha duniani jamani. Huko peke yako. Come on. So you we are not atuko ndani ya kanisa. Ndio. Nikisema hebu tunyosheni vidole. Sisi tunaofanya hivi na hivi na hivi ukaobongopa jirani yako. Huko chumbani mwenyewe, sebleni mwenyewe, Dio. Maybe kazini. How many iniquities you have? And you know this is wrong before God. Ha. But you do it because other people don't see you. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Kuna vitu tunavifanya pastor kwa sababu hakuna mtu anatuona. Ndio. Na kwa sababu hakuna mtu anatuona, tunajipa haki bila kujua ni iniquity before God. Tusaidie Yesu. Come on. And you will be judged. Tusaidie mtakatifu. This is very serious watu wa Mungu. This is very very serious watu wa Mungu. Tunakumbushwa neno la muhimu sana leo. Utaendelea. Kimaliza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema kwa sababu kuna dhambi tumeokoka na tumezifanya kwa muda mrefu, ndio, haziwezi kututoka mpaka tufunge na kuomba. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumekaa kwenye wokovu muda mrefu, tukawaona pastors wetu wanafanya hivi, tukawaona mabishops wetu wanazini, tukawaona watu kanisani wanatongozwa, tukawaona hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hizo dhambi ni part of us. Jina. Hizo dhambi haziwezi kutoka kama hatafanya nini? Funga na kuomba. Hatafunga na kuomba. Come on. Na sio tu hizo dhambi, aina hizo dhambi. Ngoja niende kwenye grupu lingine la dhambi. Ndio. Usengenyaji makanisani. Ha. Ujuaji makanisani. Ha. Kujifanya unaona maono kumbe hakuna lolote ni msengenyaji. Jina la Yesu. Kujifanya Mungu anaongea na wewe kumbe si lolote si chochote. Kwa jina la Yesu. Huyo Mungu anaye kila siku anakuonyesha vya mtu mwingine, wewe vya kwako kuonyesha. Yaani wewe. Jesus. Yaani wewe ukiomba kila tu siku Mungu anakuonyesha maono so ametenda dhambi, so anatakiwa kutakasika. Wewe mwenyewe. Ha. Mungu akuonyeshe na mimi. What kind of the Holy Ghost do you have? Soka la mandaba. Come on. Ambaye hakuonyesha how nasty you are yourself. Jina la Yesu. Anakuonyesha tu dhambi za wengine. Tusaidie Yesu. Come on. Come on. Tunawahubiri siku hizi Mungu wangu anitakase. Jina la Yesu. Mungu anitakase. Jina la Yesu. Tunawahubiri wanawake.
wako too much kwenye unachovaa kuliko message wanayoitoa. Jina la Yesu tusaidie. Wako very much kwenye umodo kulicho kile anachokisema. Kwa hiyo mhubiri mwanamke anasimama madhabahuni amevaa nguo imembana, inamuonyesha kuanzia A to Z. Yeah, yani kuanzia Genesis to Revelation. You can see everything. Come on. Tusaidie mtakatifu. Anahubiri hivyo. Bwana anasema, unajua umkaribia Yesu. Nani asiyejua kumkaribia Yesu? Wewe kwanza ndio ukamkaribia Yesu. Come on now. Brasuka laba. Watu wako makanisani, wamekuja makanisani. Hawajawa delivered properly with fornication. Hawajawa delivered na pornography. Wewe unakuja nguo umevaa imekubana. Wanakubeba wao na kupeka kitandani. Wanamaliza kila kitu kwenye imagination. Ukimaliza pale, hata uwezi kuwapa watu sala ya toba. Watu hawezi kupata conviction kwa sababu wewe mwenyewe hakuna vya conviction. Jina la Yesu. We are playing people of God. Hivi mnajua kupata opportunity ya kusimama dhabahuni, Mungu anategemea kuna samaki wavune. Jina la Yesu. Come on. Wewe ukiwa mvuvi, huwezi kuwa na kukona kuvua. Uko na mind nyingine? Jina la Yesu. We people of God, ministers of God, when we go to the pulpit, we have to have a mind. Ndio. Kwamba ninakwenda kuvua. Kwa hiyo kama inakubidi kuvaa kanzu, vaa kanzu. Come on. Wewe ukijua umbilo lako liko zuri, vaa kanzu. Come on. Vaa kanzu ili watu waje kwa Yesu. Jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wewe huwezi kuwavuta watu kwako. Ndio. Sio kama unanisikia? Vizuri sana. Unapokuwa unavaa nguo za kubana, sio unawavuta watu wapi? Wako. Alafu utawapa nini? Jina la Yesu. Kwa hiyo lazima kwanza na ndio maana kwa watu wa Mungu niwaambieni, ndio maana tunatakiwa kuwa nurtured. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wachungaji. Shida kanisa leo, leo tu umeanza kuprofesy, wakuambia nabii kesho umeenda kuanzisha ministry. Haujaonywa, haujajua madhara. Kama unajua hata ku carry, Biblia inasema kwamba watumishi wa Mungu watakuwa na hukumu kubwa. Sio tu swala mimi nimekaa hapa na wafundisha. Niko aware kwamba hukumu yangu ni kubwa. Kwa sababu nime carry life and death in my mouth. Sio tu swala kuja hapa kusema kwamba na mimi nimekuwa mhubiri na mimi jina langu linajulikana. Jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Jina la Yesu. Do I walk according to the ways of God? Come on. Do I fear him? Come on. Watu wakiniona wanasoma barua. Jina la Yesu. Eh? Watu wakiniangalia wanamuona Kristo. Jina la Yesu. Mungu atusaidie. Tusaidie. Mungu atuwezeshe. Tusaidie. Lakini Biblia inasema ya kwamba tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Ndio. Lazima tutakasike. Ndio. Sanctification to yourself. Ndio. Unajua tulifundishwa personal holiness. Ndio. Before sijasimama mbele za watu nikawahubiria, lazima mimi mwenyewe niwe na utakatifu wangu personal. Kabisa. Hata nikiwa chumbani, kuna vitu nisiweze kusema. Ndio. Kuna vitu nisiweze kuwaza. Ndio. Kwa maana wa Kristo wa zamani, unaweza ukamwona alikuwa tu anakemea mwenyewe kwa jina la Yesu. Come on. Anatembea tu mwenyewe anakemea, unafikiria anaweuka. Hapana. Come on. Anakemea dhambi inayomzingira kwa upesi. Come on. Lakini si wa siku hizi tunajificha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu anakuona. Kwa sababu hatujafundishwa kwamba dhambi za siri ndo zinatuharibu publicly. Jina la Yesu. Kama haujaishi na dhambi privately, publicly siku moja lazima ikuangushe. Come on. Kama unaisinya sinya dhambi, siku moja itakwambia no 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 no. Tusaidie Yesu. Lazima itoke. Tusaidie Yesu. Ukijua kushughulikia dhambi zako privately. Jina ukijua Yesu. Kuishi maisha matakatifu privately. Ndio. Openly hautakuwa na shida. Ndio. Publicly hautakuwa na shida. Ndio. Utakuwa unaishi tu kwa sababu that is your life you na live kwenye privacy. Ndio. Privately. Ndio. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kabisa. Na kitu kingine ambacho cha mwisho pastor. Ndio. Ambacho watumishi wa Mungu tunapata shida, tunataka kuwa kama watu wengine. Mhm. Nitatoa mfano. Mimi niko Columbus, Ohio. Kutokana na maisha yangu ya Ukristo na standardi zangu, naweza kuwa nasemwa. Come on. Lakini mimi siwezi kuishi nikatoka standi yangu mimi nikawafuata wale wanaosema. Kabisa. Ngoja nirudie tena. Mimi naweza kuwa naishi maisha standard ambayo mimi ninayo. Come on. Nasoma Biblia. Ndio. Naomba. Ndio. Nanena. Ndio. Najazwa. Ndio. Yaani natafuta Mungu kama sina akili, kwa sababu Ukristo wangu mimi ni life and death. Ndio. Come on. Yaani ninapokuwa namfuata Mungu kwangu mimi ni kama life and death. Come on now. Kwa I don't care unasema nini, I don't care unawaza nini, I don't care. I have no
Glory, yani, glory. I don't care. Jesus, come on. Mimi ninachotaka nipate taji. Ninataka crown. Come on. Kwa sababu kwenye mashindano tuko wengi, lakini wanaoshinda ni wachache. Come on now. Brasala. Unanisikia? Come on. Mashindano tunashinda wengi. Ndio. Lakini washindi wanakuwa wachache. Come on. Na wanaopokea taji. Taji ni wachache. Come on. Kwa hiyo I don't care unasema nini? Ha. I don't care unafanya nini? Ha. I don't care unanijaji nini? Mimi ninachojali nitimize kila nilichoahidiwa na Mungu. Hallelujah. Lakini watu tunapoteza taji zetu kwa sababu tunataka kuplease watu. Jesus. Watu tunapoteza position zetu kwa sababu mimi nataka ministry yangu iwe kama ya fulani na fulani. Come on. Tulio Marekani wenye ministry ni wengi. Ndio. Lakini I don't need to copy your ministry. Come on now. Come Wala on. I don't need to be in your Ngoja ni add a little bit. Huh. A little bit deep. I don't need to be in your company. Huh. Ili niweze kukubalika na Mungu. Jesus. I don't need to be in your circle. Come on. Ili nitumike na Mungu. Jina la Yesu. When we know about that, jina la Yesu. Hatutahangaika. Kwa jina this la Yesu. This thing of God is about ranking the spirit. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wana majina makubwa lakini hawana chochote. Kwa jina la Yesu. Ha. Kuna watu wengine wana majina makubwa lakini kwenye rank of the spirit. Hey. Yaani shetani mwenyewe hey. Kaya anakimbia. Kwa jina lakini la Yesu. Kuna mwingine anaishi hajulikani hey. Na mtu yoyote akimwambia shetani hey. Toka. Shetani anakimbia. Hallelujah. Anakosa hata pa kwenda. Glory to Jesus. Kwa hiyo haya mambo sio swala ya kwamba umesoma kiasi gani. Ndio. Sio kwamba una low knowledge kiasi gani. Ndio. Sio kwamba una PhD za Biblia kiasi hey, gani. Sio kwamba umeenda Bible school kubwa. Sio kwamba umeenda labda Roman Bible school. Kitu kinachokaa pale ni kwamba una rank gani in the spirit. Jesus, say, hey, come on. How Thank many you, hours you spend with the Lord? Jesus. How many hours you die to yourself? Jina la Yesu. Umelielewaje je neno la Mungu? Jina la Yesu. Unalitii vipi neno la Mungu? Jina la Yesu. Unatembeaje vipi na Mungu? Jina la Yesu. Come on. Umeishughulikia pride ulionayo? Katika jina la Yesu. Umeshughulikia zile tabia ulizonazo? Tusaidie Yesu. Wewe kila mara nyingi ukija kuonywa unasema unajua mimi nimeokoka miaka mingi. Come on now. Huyu mtoto mdogo hawezi kunionya. Yeah. Mtoto anakuonya. Kwa jina la Yesu. Sio swala mtoto anakuonya. Wewe unaisikiaga roho, unaisikiaga roho. Come on. Roho anaweza kutumia jiwe. Kwa jina la Yesu. Roho anaweza kumtumia mtoto wako. Tusaidie mtakatifu. Roho anaweza kumtumia mtoto wako wa kiroho. Ndio. Roho mtakatifu anaweza ukaa umeshika nyama na kata nyama. Hey, come on. Roho mtakatifu akaanza kukuongelesha kuhusu hiyo nyama. Ndio. Kukuonya. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. The other day nilikuwa nimeingia restroom. Nimeingia tu restroom, Roho Mtakatifu anaanza kusema na mimi. Ha. Akanambia the generation unaishi. Is a hard generation. Come on. Kwa hiyo preaching za sugar. Ndio. Sugar coated. Yeah. Hawabadiliki hata kidogo. Tusaidie Yesu. Kwa sababu wakati wewe unahubiri, mwanzo anaingia kwenye Google kuangalia hayo mahubiri umetoa wapi. Ha. That's why we need to have the Holy Ghost. Tusaidie mtakatifu. Ana download vitu wakati hata mtu akiingia kwenye Google havioni. Come on. Kwa sababu ni vitu vinakuwa downloaded na Holy Spirit. Hatuwezi kuishi miaka 20 iliyopita. Glory. Tukafikiri wokovu wa miaka 20 utamfungua mtu wa leo. Ndio. Lazima, yani siku hizi. Wewe ukichao ulioko kwa shetani. Ha. Na Mungu ana watu wake ambao ni vichaa. Come on. Hey. Wani rudie tena. Oh kalamasi. Ule ukichana uenda wazimu ambao shetani anaufanya duniani huko. Hey, come on. Ha. Mtoto wa kike unakuta anatembea na wanaume wanne at the same time. Jina la Yesu. I'm not talking about mwanaume anatoka mwingine anaingia. Jina la Yesu. Mtoto wa kike mmoja na wanaume wanne wamemzunguka, wanamfanya vitu vya ajabu ajabu. Jina la Yesu. Yule ni mwenda wazimu. Kwa jina la Yesu. Anahitaji mtumishi wa Mungu naye alikuwa aliyejawa na roho. So come on daba. Asiogopa. Moto. Asiatishwa. Moto. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hiyo lazima tujue. Kwa jina la Yesu. Kila watumishi wa Mungu wameitwa kwenye group fulani la watu. Ndio. Usitake kunichukua mimi ukataka kunifitisha, kuniweka sehemu ambapo sifiti. Kwa jina la Yesu. Kuna group la watu ambao kila mtumishi wa Mungu ameitiwa. Kwa jina la Yesu. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu anakitaka. Ndio. Anataka kila mtu ajawe na roho. Amen. Glory to Jesus. Haijalishi umeitwa kwa group gani. Glory to Jesus. Anachotaka anataka uwe filled with the Holy Glory Ghost. Glory to Jesus. Na usiishie kwenye kujawa na roho. Ndio. Kuongozwa na roho. Hallelujah. You are supposed to be filled with so the Holy kalama. Ghost. Yeah. And be led by the Spirit. Yeah. Glory to Jesus. Yesu. Tusaidie Yesu. Aliweza kufanya miracles. Ndio. Kwa sababu alikuwa led by the Spirit. Ndio. Na kitu kingine cha Yesu ambacho nilikuwa nakipenda. Uh-huh. Yesu alikuwa spending many hours na watu. Ndio. Come on.
Sisi watumishi wa Mungu wa leo tunaspend muda mwingi sana watu, kwa hiyo watu wanajua flesh zetu. Jina la Yesu tusaidie mtakatifu. Wanajua pata ambao hawataki kujua. Tusaidie mtakatifu. Watu kwa takatifu, watumishi wa Mungu unanisikia? Tunakaa muda mrefu na kusocial na watu, kwa hiyo watu wana end up kujua the part of us ambao hawataki kujua. Come on now. Kwenye kila mwanadamu kuna part of the flesh. Jina la Yesu. Unanena kwa lugha, unatoa moto mdomoni, unakemea mapepo, unafanya nini? Ndio. Kuna part of you ambao inaendelea kuwa sanctified. Ndio. Kwa hiyo we spend too much, we are so anointed. We are so gifted. Ndio. Lakini amazing, watu wanaokuwa delivered siku hizi na mapepo sio kama zamani. Ndio. Tuna kama kanisa na watu wengine na mapepo mumu makanisa. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Kwa sababu tunahubiri masaa mengi, tunaomba masaa kidogo. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Tuna spend more time to prepare the word of God more than prayers. Come on. Na tunasahau kama prayers. Ndio currency. Come on. Ya kufanya kazi. Come on. Come on. Come on. Mungu atusaidie, nimeongea sana basi. Endelea. Glory to Jesus, yes. Glory to Jesus. Neno ulilo ulipata leo linatosha, ni dozi nzito, inatosha kuweza kuifanyia kazi. Na kitu kimoja ni kukumbusha watu wa Mungu, jamani, kanisa leo linahitaji kusikia maonyo, kanisa linahitaji kusikia mafundisho ya namna hii, tuweze kujijua tulipo, tuamke kutoka katika usingizi. Tumelala. Sio tu kama kuna dhambi ya uzinzi ambayo imezidi kukolea makanisani, lakini pia dhambi ya uzinzi imeingia ndani ya mandoa, ndoa waume wanalala na wanawake na wanawake wengine, wanawake wanalala na wanaume wengine. Ingia madhabahuni. Yaani no power. Kasheshe imeanzia majumbani. Uzinzi wa nyumbani sasa umefika na kanisani, inakuwa ni shida. Ni shida, kanisa limechafuka na uchafu unazidi kuendelea. Lazima kuwe na full stop. Lazima kupiga full stop. Kitu kingine ambacho kanisa tunapata shida leo. Ndio. Uongo. Ngoja nikwambie kitu. Lazima ufike mahali fulani upige mstari. Nani atakuwa na wewe? Nani utamfuata? Tabia za kukaa na mtu kwa sababu mmefahamiana miaka mingi, mmesali kanisa moja miaka mingi, mmeongoza kanisa moja miaka mingi, wote ni walevi, wote ni wazinzi, unashindwa kutoka, Roho Mtakatifu anakuhukumu, bado umekalia hapo, utakufa unajiona, Bwana ameshakutapika hata ujui. Lazima ujiinue, ujikakamue, useme hey, enough is enough, I'm out of here. Utoke uyajichilie, Mungu anataka kukutumia. Tunatunza sana connection. Jina la Yesu. Yaani kuna kitu kinatuambia kwamba mimi nisipokuwa kwenye hii network sitaenda juu. Ndasema ukweli. Yaani kuna jinsi ambavyo watu wa Mungu tuna hatari, tunasema tunamtegemea Mungu lakini bongo yetu waongo. Jina la Yesu. Tunajiambia kwamba unajua mimi Nunu nikijiconnect na mchungaji fulani ndio atanipandisha. Yeye mwenyewe yuko wapi? Come on. Yaani kweli mimi Mungu naye muabudu, ninavyo mtafuta Mungu, lazima nikae na wewe ndio niconnect. Wewe mwenyewe umefika wapi? Come on. Jesus. Kwa hiyo tunakuwa na vi network. Jesus. Alafu tunawa support wa kwetu. Kwa jina la. Wa kwetu atakisema ujinga ujinga tu madhabahuni. Utaona ana commentio pale. Umehubiri vizuri sana. Ni ujinga ule. Come on. Alafu sehemu yenye fire tunashinda ku comment. Mnapigiana simu. Leo uliangalia mafundisho soso alikuwa kwenye fire lakini huwezi kumwambia. Jina la Yesu. Wakristo ni wanafiki wakubwa. Wanafiki wakubwa. Yeah, yeah. Tunamsubiri Yesu asuke. Yeah. My God. Jina la Yesu. That's why Mungu alipaka mafuta Daudi porini. Brosu la maka. Sauli alipokuwa ni mfalme. Kwa jina la Yesu. Biblia yangu mara ya mwisho ilikuwa inaniambia kwamba Samueli alikwenda kumpaka Daudi mafuta porini. Kwa jina la Yesu. Pale kulikuwa kuna baba mdogo, hakuna mama, hakuna baba, hakuna shangazi, hakuna mjomba. Ndiyo. Hakuna kukushangilia. Come on. Most of the time tunamtafuta Mungu huku macho yetu yako kwenye wahubiri wakubwa. Jina la Yesu. Nani alikwambia wale wahubiri wakubwa kubwa wataingia mbinguni? Come on. Tena sisi tulio Marekani tunapenda kwenye network. Jina la Yesu. Vi network nikifanya hivi vi network. Vi network vitatupeleka hell. Kwa sababu hakuna vya maana tunavyofanya huko zaidi ya kusengenya watu na kusema watu. Come on. Hakuna. Zaidi ya kukwambia tu sisi nimesoma PhD, sisi nimesoma nini, nimesoma nini. Tumesoma sana lakini we don't have the Holy Ghost. We don't have power. Tuna watoto wamepagwa na mapepo ndani ya nyumba zetu. Come on. Tunawafuata madaktari. Oh, ni daktari wa psychology. Akaangalia sasa kemea pepo hilo litoke. Kwa jina la Yesu. The Bible says that we can be given power
over scorpions, over demons. And when you seek God and you love God and you walk with God, unaangalia watu, unaona watu wanakukimbia, hawezi kukusupport. And I thank God of hosts. Nampenda Mungu ambaye alinifanya yatima toka ndogo. Nampenda Mungu ambaye alinikuza nikiwa yatima. Jina la Yesu. Unajua maana yake nini? Hakunikuza with nobody. Kwa hiyo with praise or without praise, I will seek him, I'll praise him. And move forward. Kuna watu wengine hawezi kumtafuta Mungu, kumfuata Mungu paka we anapigiwa pigiwa makofi. Ha. Unapigiwa makofi, unapigiwa nini makofi? Jina la Yesu. Ha. Tusaidie mtu. No wonder Mungu alimpeleka Moses porini. Ndio. Alimweka miaka 40 kwa Farao. Ndio. Akakaa kwenye ufalme akala goodies and everything. Jina. Lakini alipotaka kumtrain kuwa mtumishi wake alimpeka porini kwanza. Come on now. Ukakaa na wanyama huko? Come on now. Ukatunge mbuzi huko? Come on Jesus. Ukirudi hapa? Bwana akikwambia nenda unaenda. Jina la Yesu. Most of us tumejawa na watu. Kwa jina la Yesu. Tumejawa na vitu. Kwa jina. Tumejawa na education. Kwa jina la Yesu. Kiasi ambacho wale ambao wanamtafuta Mungu kama hawana akili vizuri tunasema huyu hajasoma. Jina. Huyo ambaye hajasoma ndo amekeni power. Oh, kama sukalama. Hey. Jesus. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Ndio. Atusaidie sana. Ndio. Kwa sababu kwenye wingi wa akili nyingi zinatupeleka upotevuni. Ha. Tusaidie Yesu. Come on. Kitu kimoja nilijifunza. Ndio. Ha. Katika maprofeti wa Israeli. Ndio. Kama mnakumbuka maprofeti wa Israeli, kuna sehemu walikuwa wanakaa kama kwenye pango. Ndio. Na Biblia inasema walikuwa wakishuka. Watu walioko huku kwenye miji walikuwa wanasema kutakuwa kuna kitu Mungu anataka kusema. Ndio. Kwa sababu wale watu pasa they were not normal. Ndio. Walikuwa wanakaa maisha ambayo hakuna comfortability. Ndio. Hakuna comfortability. Ndio. Walibeba msalaba. Aha. Lakini siku hizi hatufundishi kuhusu kubeba msalaba. Ni raha. Siku hizi ni hakuna raha. Hakuna kusumbuka. Hakuna kusumbuka. The kingdom of God inaanzia tu hapa hapa duniani. You're out. Eh? Yaani kwa hiyo kuna kitu tumeembrace. Akaingia tu mhubiri anahubiri injili ya mateso. Hata waliokuwa wanena kwa lugha muda mfupi, wanaacha kunena. Ha. Hata waliokuwa marafiki zako. Ama mimi nasema ukweli. Uwe rafiki yangu sio rafiki yako shauri yako. Come on. Hata marafiki zako wengine anaona bora kupigia simu kwambia ulihubiri vizuri lakini hawezi kucomment. Hiyo ni roho shaprata. Hiyo ni roho. To help. Hiyo ni roho nawaambieni watu wa Mungu. Help us Lord. Hiyo ni roho. Jina la Yesu. Lakini kitu kimoja ukayo kijua kilichoinuliwa na Mungu huwezi kukizimisha. Na kilichoinuliwa na wanadamu kitashushwa. Come on now. Kwa sababu the power that lift you up is God himself. Kwa jina la Yesu. Tunashindwa kuwaana watumishi wa Mungu. Tumekosa honoring watumishi wa Mungu. Tumekosa. Sasa hivi tunaweka ushoga tu. Ndio. Wale mashoga tulionao huwa wakiomba haoni siri zako. Lakini wale unaoogopa ku comment kwa Facebook ndio wanajuaga siri zako. Tena. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Tena hapa juzi mwingine naye akawa amemsikiliza mhubiri mmoja anasema kwamba wanawake wanawaheshimu wachungaji au watumishi wa Mungu kuliko waume zao. Akaanza kusambaza hilo neno, analisambaza hilo neno. Unajua kuna kitu uovu ni mbaya sana. Uovu ni mbaya sana. Tena uovu uliokuwa nyumbani mwa Mungu uogope kabisa. Uovu kwa sababu ni uovu ambao ndani umewekwa utakatifu. Kwa sababu uovu ukiwa unatoka kwa mtu vuguvugu. Unajua watu vuguvugu ni hatari sana. Hey! Watu vuguvugu ndio wanaonaga maovu. Makosa. Ndio wanaonaga makosa. Watu vuguvugu ndio wepesi kuliona kile na kulisema. Ndiyo. Ya kwake hasemi. Hasemi. Ni ajabu. Ndio maana pasta mimi kitu kimoja nimejifunza siku hizi. Ukimuona mtu ameamua kumheshimu na kumsikiza mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna uhai wa Mungu anaupata kutoka kule. Kabisa. Wewe ambaye unakaa nayo kama mume au mke, siku zote ni uzinzi, una wake wawili. Una watoto wa nje. Ambao wengine hawajulikani ni wanani. Unamsumbua. Una matabia haya, bado unataka akuheshimu. Anakuheshimu kuanzia wapi? Anaheshimu watumishi wa Mungu kwa sababu kwanza ni maandiko. Maandiko. Bwana anasema usimguse
mtakatifu wa Bwana au mtumishi wa Bwana. Touch not my anointed and do no harm to my prophets. Heshima, maandiko yanasema heshima kwa watumishi wa Mungu ni ya muhimu sana. Kwa sababu unachokiheshimu ndicho utakipokea. Kweli kabisa. Biblia inasema unachokiheshimu ndipo utakachokipokea. Unapomheshimu mtumishi wa Mungu wa kweli. Sizungumzii walevi. Sizungumzii wazinzi, nazungumzia mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye wewe mwenyewe unashuhudia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Kabisa. Lazima aheshimiwe. Na huwa hawalazimishi kuheshimiwa. Watumishi wa Mungu hawalazimishi kuheshimiwa. Kuna roho wa Bwana ndani ya mtu. Roho wa Bwana ndani ya watu inavutwa tu kwa watumishi. Inavutwa tu kwa watumishi. Kwa hiyo watu vuguvugu ni wazuri sana kupiga piga huku na huku na huku na huku. Na kitu kingine, na kitu kingine nimejifunza, unajua unapokuwa in the spirit you have rank. Bwana anakupa macho. Unajua wakati mwingine tunapigana vita vya kiroho, Pastor Don. Ndio. Tunapigana vita vya kiroho kwenye the same ground. Ndio. Mtu yoyote ukipigana naye kwenye the same ground unaweza ukapata shida. Kabisa. Lakini ukitaka kupigana na adui yako ukipanda little bit, uko unamwangalia adui yako kwa chini, unaweza kumbomoa vizuri. Yeko. Watu wengi sasa hivi. Come on. Watumishi wa Mungu, huwa tunajaribu kurushiana maneno na watu ambao wako hapa hapa. Hawana lolote, si chochote. Yaani yuko hapa. Lakini ukisema upande tu kidogo. Panda juu katika ulimwengu wa roho. Kuonyesha vitu vyake, unakuwa hata uhangaiki naye. Come on now. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi watumishi wa Mungu, tusiwe tuna share vitu vyetu vya ndani na watu ambao hawajapita kwenye trial. Ndio. Unajua ukiwa umepita kwenye majaribu, ukafanya urafiki na watu ambao hawajapita kwenye majaribu, siku moja mtagombana. Jesus. Kwa sababu hamwezi kuongea level moja. Ni kama mimi ambaye sina baba sina mama, alafu namleta mshauri ambaye ana baba na mama. Yaani yatima unashauriwa na mtu ambaye ana baba na mama alafu ana kila kitu nyumbani kwao. Hamtaweza kuelewana. Kwa nini? Kwa sababu he doesn't know your pain. Jesus. If you don't know my pain, you'll never know my praise. Come on. Kwa hiyo kitu kimoja tukae tunajua. Tumekuja wengi Marekani, tunamtumikia wengi Marekani, lakini sio kile mtaanza kukushauri. Kwa sababu kuna wengine pale ambapo wewe umevuka, Mungu amekuvukisha, yeye hajavuka, yuko pale pale. Ndio. Kila kijaribu kuvuka anaanguka chini. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu ya ile roho ambayo Afrika tunayo. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Ukitaka Mungu akupiganie vita na ushinde. Ukitaka Mungu akupiganie vita na ushinde, simama upande wa Mungu. Kabisa. Yaani ukiingiwa na ubinadamu, drop watu bwana wewe. Ukaanza kuacha upande wa Mungu, ukaanza kubembeleza upande usio kwa wa Mungu, utapata hasara kubwa sana. Na mpaka kwenye ndoa, utaona kwenye ndoa zingine mwanaume au mwanamke yani ameamua kuwa mshenzi. Anasikiza marafiki zake. Wewe ameamua kusikiliza, anawasikiliza. Wewe ambaye ni mke au wewe ambaye ni mume, wewe ni takataka. Wewe usihangaike, simama upande wa Mungu, weka misimamo ndani ya upande wa Mungu. Mimi nakwambia hata akikuacha, somewhere atakukumbuka. Manake Bwana atakutetea. Mungu huashindwi. Kabisa. Mungu Mungu ni jabari. Ni kweli kabisa. Mungu mimi namuita gangwe. Yaani kama ni gangwe yeye ni top. Mm. Ukisimama upande wa Mungu, be on the side God zone. Kabisa. Be on the side. Kabisa. That God is on. Mimi nakwambia hata ukikaa upande wa Mungu, hata watu mpaka mwisho wakakusema watu, wakakuvua nguo wewe, usifanye mwenda wazimu, ndugu zako, kabila yako, wakakusema na vikao na makabila, makabila. Sio wakakusema wewe kaa kwenye upande wa Mungu, usikae kwenye upande wa kabila, usikae kwenye upande wa familia, kaa upande wa Mungu. Kama familia imekaa upande wa Mungu, mtakutana upande wa Mungu. Kama ukoo umekaa upande wa Mungu, mtakutana upande wa Mungu. Kama kabila imekaa upande wa Mungu, mtakutana upande wa Mungu. Kaa kwenye upande wa Mungu, sio kabila wala sio familia. Kaa. Bwana hashindwagi na vita. Ni Bwana wa vita. Neno vita limetoka kwake. Koso labaya. Hey. Kuna watu wengine mnaambiwa na marafiki zenu, wewe usiangaike na huyo mwanamke. Hata familia yako inakwambia, usiangaike na, kuna wanawake wengi. Kuna wanawake wengi wa mchana, usiku unakuaga na nani? Come on now. Hey, come on, unasikia? Mchana wanawake wanakuwa ni wengi. Usinapita hivi wewe. Usiku unapokuwa umelala. Unapokuwa unalala chumbani kwako. Huyo. Mmoja. Kuna watatu kule. Ukipata stroke, kuna wanne mle ndani. Come on. Mungu atusaidie. Kabisa. Tufuate Mungu, tuache baba marafiki marafiki. Kwa jina la Yesu. Yaani I don't know, labda kwa sababu Mungu amenideliver. Ndio. Kwa hiyo huwa nikikaa sehemu, nikaona mtu anabebwa na marafiki, kwanza nashangaa.
kwanza na Petro na Mtwa. Kwa jina la Yesu. Come on. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ha. We have to go above. Tusaidie Yesu. Above. Tusaidie mtakatifu. Kwa sababu hizi vitu tunavyo huku huku hivi. Come on. Mungu atusaidie. Inakuwa snare to our lives. Ndio. Inakuwa snare to our lives. Tusaidie Yesu. Yes God. Mungu awabariki sana. Glory to God. Tumetaka neno hili likutie moyo. Tumezungumzia mambo mawili yanasababisha kanisa linakuwa vuguvugu. Ndio. Uzinzi, uongo. Watu ni waongo. Unafiki sana. Hey, hey. Uongo, unafiki. Hey, unafiki kanisani ni balaa. Na vuguvugu. Kristo vuguvugu ndio una hizo vitu. Yaani mtu anapiga na shanda dakika 2. Dakika 4 hapo. Ah! Unajiuliza hivi yule roho aliyekuwa amempanda yeye kweli kweli ni waongo. Ni Mungu atusaidie. Jesus. Unajua hata roho tuliye naye lazima tukijicheki kama roho wa Mungu tunaye. Jesus. Yaani kuna mtu mwingine Mungu anisaidie sana. Yaani kichwa changu kina mambo mengi lakini utakuta mtu anashinda na grupu fulani la wahubiri. Jina la Yesu. Unamwona anatembea sehemu mbalimbali na hubiri injili. Kwa jina la Yesu. Siku akipata nafasi ya kuongea na wewe anawasengenya wahubiri wenzake. Alafu wewe mwenyewe unamshangaa kwamba he? Jesus. Why are you telling me about your other preachers? Na hiyo ndio network yako. Jesus. Yaani kuna vitu vingine vinashangaza. Yaani unamwangalia mtu you don't see holiness. Yaani jamani, hata ile purity ya kawaida. China. Hata ile genuine ya kibinadamu tu. Come on. Tuna flip kama vinyonga. Alafu tunategemea tuwavune watu waje kwenye Ukristo. Watu wanadharau Kristo kwa sababu ya sisi wa Kristo wenyewe. Hatuna lolote. Come on. Wanadharau Kristo kwa sababu sisi wa Kristo wenyewe hatuna msimamo. Come on. Come on. Mungu atusaidie sana. Mungu yaani Mungu atusaidie. Pasta ananishika. Kweli baba. Lakini Mungu atusaidie. Come on. Sisi wa Kristo wanafiki. Sisi wa Kristo waongo. Sisi wa Kristo. Yaani kila crap iko huko ndani. Jesus. Alafu ndio tunasema tuna power of the Holy Ghost. Ndio. Mbona tuna power above all powers lakini we don't use the power? Tusaidie Yesu. I don't understand. Tusaidie Yesu. Let's raise the standard of our Christianity. Let us raise the standard of our Christianity. Hebu tuinue viwango vya Kristo wetu jamani. Alafu ukiwasikia Bwana alisema na mimi. Bwana alisema. Bwana sasa huyo Bwana gani anayesema na wewe akwambia vitu vingine mimi nashindwa kuelewa. Yaani hii Bwana alisema maana yake ni kama tumekopi. Alafu hata huyo Bwana mwenyewe hatumjui. Alafu nataka kuamini kwamba sio wote. Aya. Lakini asilimia kubwa ya watu vuguvugu ndio wana namba za simu za manabii. Bwana alisema, Bwana kaniambia, yani Bwana yeye anakimbizana na manabii. Nimerudia tena. Sio wote. Lakini kuna watu wengi vuguvugu wao wanakufa na manabii. Ah. Nabii ameniambia hiki, nabii ameniambia kile, nabii amesema hiki. Nani alikwambia nabii akisema kitu eti ndio kitatokea? Kwanza na wakati wewe ni mwovu. Alafu kitu kingine Pastor Donis, manabii wasikufu. Hivi unaelewa? Unaelewa Mungu anamfanya kazi? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Unaelewa Mungu anavyofanya kazi? Ngoja tuishie hapa. Ngoja pasa niongeze kidogo. Kidogo tu mama, yani umeenda sana. Mungu atusaidie. Kwa sababu manabii wa siku hizi, juzi niliona picha nilitumiwa picha na wifi yangu. Jina la Yesu. Nabii anamuombea mwanamke amemshika kwenye sehemu za siri. Naona sasa. No. No mimi. Yaani unaangalia watu unasema hivi hapa kuna akili kweli? Hata natural mind. Alafu. Is not even the mind in the spirit. Alafu. Even the natural mind. Eti prophet anakuombea, anakushika ziwa. Wewe umekaa tu pale ni prophet. Alafu na wewe unaendelea. Na wewe mwenyewe unaendelea kusali. Unasali tu ile kanisa. Prophet anakuja na kuombea, anakunyonya mdomo. Jamani, hebu jamani tukae vizuri. Tumepagawa na mapepo. Prophet anakuombea, atakushika sehemu za siri, eti anakuombea. Eti na wewe uko pale unanena. Hivi nyinyi sio kama watu wa roho za uzinzi? Jina la Yesu. Kuna mapepo yamevamia kanisa. Jamani nyinyi watu wa Mungu, tuache basi yara jamani. Yamevamia kanisa. Lazima sisi ambao tunayaona tuamke, lazima tushituke. Na lazima Ukristo wa kweli usonge mbele. Kabisa. Lazima tujue kupiga mstari. Lazima tujue kupiga mstari. Mtu akikuona anasema huyu kweli kweli. Akikuona akimuona huyu mwingine anasema huyu hapa fake. Eti mtumishi wa Mungu anataka samani pasa. Mtumishi wa Mungu anataka kuongea na mama so and so. Kwa hiyo inabidi kila ambapo mume wake anatoka ndio yule mama awe anampigia yule mtumishi wa Mungu. Kwamba mume wangu ametoka sasa tuongee. Jesus. Jamani. Jesus. Kitu gani hicho ambacho huwezi kuongea na mimi wakati Pastor Donis yupo? Watumishi wa Mungu na sisi watu tuwe waangalifu. Mungu atusaidie. Yaani watumishi wengine inabidi sisi wenyewe tuwakemee. Jina la Yesu. Lazima utumie jina la Yesu kisawa sawa. Kwa jina la Yesu. Mimi unajua ngoja nikwambie kwenye neno la Mungu kuna silaha nyingi. Come on. Jina la Yesu ni silaha pastor. Ndio. Damu ya Yesu ni silaha. Ndio. Neno la Mungu ni silaha. Ndio. Use moja ya silaha kufuja hivyo vitu jamani. Kwa jina la Yesu. Fukuze huyo prophet. Kwa jina la Yesu. Hakuna prophet wote ni roho za uzinzi jamani, ni roho za fornication. Roho za kudiwa deceived. Jesus. Mungu atusaidie. Mungu
atusaidie. Mungu alisaidie kanisa lake. Tunataka tuombe. Sasa kuna wale ambao unatusikiliza, wewe unapata shida ya Ukristo kwa sababu kwanza umeshaona uongo mwingi. Umeshaona uhuni mwingi. Tena umefanyiwa mabaya na Wakristo. Una uchungu. Halafu kuna wale ambao wewe unashindwa kuendelea kwa sababu tulitenda dhambi, unasikia hukumu. Lakini unampenda Mungu. Hebu tuombe na wale ambao mnataka kumrudia Mungu. Nitaomba sala ya toba, utaifuata. Fuata sala hii. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako. Nimekutenda dhambi. Nimekutenda dhambi. Lakini nakupenda. Lakini nakupenda. Ninashindwa. Ninashindwa kuiacha dhambi hii. Kuiacha dhambi. Ila wewe, ila wewe waweza kunisaidia. Waweza kunisaidia. Leo, leo nakupa moyo wangu. Nakupa moyo wangu. Leo, leo nakupa mwili wangu. Nakupa mwili wangu. Leo, leo nakupa akili yangu. Pa akili yangu. Leo, leo nakupatia mawazo yangu. Nakupatia mawazo yangu. Leo, leo nakupatia macho yangu. Nakupatia macho yangu. Leo, leo nakupa midomo yangu. Nakupa midomo yangu. Leo, leo nakupa masikio yangu. Nakupa masikio yangu. Nigeuze, nigeuze. Nitengeneze, nitengeneze. Niumbe upya, niumbe upya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapenda kufanana na wewe. Napenda kufanana na wewe. Napenda nikufuate. Napenda nikufuate. Napenda niwe nimeokoka. Napenda niwe nimeokoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea watoto wangu. Naombea watoto wangu. Ukawaokoe. Ukawaokoe. Namuombea mume wangu. Namuombea mke wangu. Namuombea mke wangu. Ukamuokoe. Ukamuokoe. Naombea ndugu zangu. Naombea ndugu zangu. Ukawaokoe. Wazazi wangu, ukawaokoe. Okoa familia yangu. Okoa ukoo wangu. Kwa jina la Yesu. Roho za uchawi ndani ya ukoo wangu nazivunja kwa moto. Na kwa jina la Yesu. Roho za uchawi ndani ya kanisa nazivunja. Na choma kwa moto na damu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Mungu. In Jesus' name. Amen. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Ndio Bwana. Wanataka kuanza maisha mapya. Wanataka kuanza njia mpya. Wasaidie kwa jina la Yesu. Watie nguvu. Wape marafiki wa kweli. Ndio Bwana. Wanaokupenda wewe. Wape watu sahihi watakaowasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Wakatiwe moyo, wakasimame tena, wakasonge mbele tena kwa utukufu wako Bwana. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kukushukuru Bwana. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Tunakupenda. Amen. Tunakupenda mno. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Amen. Tutapiga wimbo mmoja hapa. Nimemkumbuka rafiki yangu Hallelujah. Nimemkumbuka rafiki yangu Mopao. Hallelujah. Nimemkumbuka rafiki yangu Pastor Steve Wambura. Nimemkumbuka wimbo wake huu. Tutasikiza wimbo wake huu na endelea kubarikiwa, endelea kubarikiwa na Bwana. Tunategemea tena tutaonana siku ya Alhamisi. Amen. Usisahau kujiunga nasi siku ya Alhamisi. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Na kama uliingia na hujashare, usiache kushare. Hallelujah. Usiache kushare, ni muhimu kushare. Neno hili linawafikia wengi unaposhare. Asante sana. Hallelujah. Je, Bwana jua kwamba Bwana Yesu ni mshindi? Amen. Jua kwamba hakuna mwingine kama yeye. Amen. Jua kwamba shangwe na vigelegele vyake.
Mungu awabariki sana, tunawapenda. Tutaonana na nyinyi.
mtu wa Mungu. Hallelujah. Pastor Steve Wambura. Pastor Steve Wambura, Mungu awabariki sana. Wimbo wake uko YouTube, Steve Wambura. Ni wimbo wake huo unaitwa Bwana ndiye Bwana. Bwana ndiye Bwana, Steve Wambura. Mungu awabariki, tunawapenda sana na muwe na siku njema, wiki iliyofanikiwa, wiki yenye amani, wiki yenye ushindi, tembea wiki kubwa, utembee na Mungu. Tembea na Mungu, wiki ambayo Bwana aonekane kwako. Ndiyo. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wiki ambayo Bwana kushindie. Mm. Katika jina la Yesu. Jina wiki Yesu. Ambayo amani irudi nyumbani mwako. Ndiyo. Amani irudi nyumbani mwako, amani irudi moyoni mwako. Ndiyo. Amani irudi kwa jina la Yesu. Katika Yesu. Jina la Yesu. Jina simama Yesu. Na Bwana, kaa upande wa Bwana. Simama shikilia upande wa Mungu na Mungu atakushindia. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Glory to Jesus. Amen. Amen.